Majina anaitwa James Kamete. Kazi yangu ni ya bodaboda. Mimi ni beneficiary moja wa nyumba. Niko hapa kama hii nyumba tumeekea kama tulinunua ikiwa na loan ya 700,000. But tumeweza kulipa, so tumebakisha kidogo kidogo. Huwa tunalipa the more unafanya kazi, unapata kidogo kidogo, unaweka, unalipa loan na unalisha watoto na unaendelea na mambo zako. Nilikuwa naishi town mahali kunaitwa Alliance Court. Hapo nilikuwa naishi kwa nyumba ya one bedroom which cost 7,000 per month. Na sasa hii unaona silipi huko na sasa niko kwangu. So ile pesa nilikuwa nalipa huko nikakuja hapa ndio niweze kulipa loan, hata kanyumba kakiwa kadogo ndio niweze kulipa loan na niweze kusomesha watoto na kuendeleza maisha. Sababu maono yetu ilikuwa ni tutengeneze nyumba zetu, tuhame kwa nyumba za kukoboa, tuigie kwa nyumba zetu wenyewe. Sisi tukasema sasa tuanze kuchaga pesa ya nyumba ya kujenga nyumba. Pia wale wakatuambia tena hata pesa ya kujenga nyumba mnahitaji mtoe 20% ya nyumba yako. So tukaanza kuchaga hiyo na 2016 ikikuja kuisha watu wengi walikuwa wamefikisha hiyo 20%. So ikifikia 2017 tukaweza kuingia kwa katika ujenzi, tukaanza kujenga, tukajenga 2017 yote. 2018 nyumba za kwanza tukajenga 60 units. Nyumba za kwanza sikajegwa na sikapeanwa kwa wenyewe. Na wenyewe wakaambiwa waingie sasa. Sasa tukasema sasa bado tutaendelea na kujenga sababu maono yetu kwa hiyo estate yetu tunafaa kujenga 120 units, yani familia 120 waweze kuhamia pale. Matarajio yangu nipate kagari yangu, at least nipate hata kama ni karoli ya transport, niwe nabeba mizigo ama ni soko hivyo lori kubwa ya kubebea mizigo kutoka pengine Meru kulete Nanyuki, vitu kama hiyo. Huo tunaambia vijana ya kwamba kabla ya kukula, ukishalipwa pesa zako zile ambazo uko nazo, ekeza. Before you spend, save. Hiyo ndiyo tunaambia vijana wetu. Na tumeona shilingi 50 ikitoka haya manyumba unaona hapa. Kwa majina naitwa Mwange Miano. Mimi ni mkazi wa hapa Nanyuki na pia member wa Nanyuki Bodaboda Sacco. Nilijoin Nanyuki Bodaboda Sacco mwaka wa 2015. Na nilikuwa nimeajiriwa kwa pikipiki ya wenyewe. Nilikuwa ile asonko yenye huwa tunapeleka shilingi 300 per day. Nikasave, nikaweza kununulia pikipiki yangu, nikalipa loan ya pikipiki, nikamaliza. Nikaendelea kusave mpaka nikafikisha kiwango ambazo naweza nunuliwa gari ya taxi. Na sasa nimekuwa kwa taxi kutoka 2019 mpaka siku ya leo. Kama sio sako, nimekuambia na wakati niliingia sako nilikuwa nimeajiriwa na mtu. Ile pikipiki tunaitanga ya sonko, napeleka shilingi 300 kila siku. Lakini kwa kutokana na hiyo, kutokana na kuingia sako, niliweza kusave na tulikuwa tunasave pesa kidogo sana, shilingi 50 kwa kila siku. Na hiyo ndio minimum ambayo unaweza save. So ukibeba mteja wa kwanza, unahakikisha kwamba hiyo mteja umebeba 50 ya kwanza unapeleka kwa ofisi. Kwa mimi kusave shilingi 50 kwa siku, saizi imenifikisha niko na pikipiki yangu ya kwanza. Ya pili niko na shamba saizi. Nimeshika tete yangu nyumbani. Nashukuru kwa sababu ni bidii yangu pamoja na bosa ndio waliniita. At least nasonga mbele. Mimi miaka ingine mbili kama itaenda sana, Mungu akikubali. Kuna wenzangu pia wako na bosa, wengine wako na taxi za hizi, wengine wako na marori. Pia mimi ni azimio langu ni kwamba nitoka kwa pikipiki kwa baridi, at least niingie kwa miguu nne.